Bwana Yesu asifiwe. Ni mchungaji James Wachenda tukiwa na mtumishi Joel. Kwamba hacha ni kuambie kwamba wiki hii nitakualika usikose kwenye kanisa letu la Mlima wa Sululisho. Tutakuwa na mada ambao walio wengi wanajiuliza maswali. Nimeambiwa, nimeulizwa swali na watu zaidi ya 8 ambao wameniuliza maswali. Mchungaji, je, kuvaa mwanamke kuvaa suruali ni halali? Na je, mwanamke ambaye havai kitambaa Mungu hawezi akamjibia? Kwa nini wamoja wanavaa vitambaa wengine hawavai? Na imekuwa haje wamoja wanasema kwamba mwanamke akivaa suruali kwamba amekosa? Je, imeandikwa ndani ya Biblia? Acha niseme hivi, kufuatana na katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ya Musa, maneno ambayo aliongea Musa tutakwenda kuyachambua wiki hii ndani ya kanisa ya Mlima wa Sululisho, tuone alisema kwa malengo gani. Je, wakati wao walikuwa wakivaa suruali? Je, wakati wao alisema mbona wenyewe walikuwa wanavaa makanzu? Je, aligusia suruali? Je, na imekuwaje wamoja watu, kwa sababu makanisa mengi watu wengine mtumishi wanahubiri wanawake wasivaa masuruali, wengine wanahubiri kuvaa suruali ni dhambi. So tunakuja kuchanganikiwa. Kwa hiyo kwenye kanisa la Mlima wa Sululisho wiki hii ya tariki 20, nitakuomba kama unaishi Louisville, Kentucky, kuja tufanue hii kufuatana na kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 22 na mstari wake wa 5. Na tena tutachambua hayo maneno ya Paulo katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura yake ya 2 na mstari wake wa 9. Hivyo tutaona maneno ya Paulo aliyoyasema kwa kitabu cha Wakorinto, kwa maneno ambaye alitembelea Korinto. Paulo alikwenda pale Korinto, akikwenda kutembelea Korinto, alikuwa anaenda kusafiri, alisafiri Korinto kwenda kuhubiri pale. Alikuta hali moja ya ambayo ilitatanisha mahali pale Korinto, akasema maneno haya ambayo imesemekana katika kitabu cha Wakorinto sura ya 11 na mstari wake wa 4 na hadi mstari wake wa 14 hadi 4 hadi 14. So tutakwenda kuona, tutachambua Yakobo na yeye. Yakobo alisema mambo gani kuhusu mavazi katika kitabu cha Yakobo sura ya 2 na mstari wake wa 2. Kwa tutachambua, je, watu walikuwa wanasema haya maneno ndani ya Biblia walikuwa na lengo gani? Walikuwa na lengo gani ya wenyewe kuandika haya? Kwa sababu kuna vitu ambavyo viko ndani ya Biblia zinawachanganya wengi. Wengine wana translate maandiko vibaya sana vile isivyo, na hawakujua lengo la hawa watu nimetaja hawa. Wameandika haya mambo shabaha ilikuwa nini? Unaelewa hiyo, mtumishi? So kwa hiyo walio wengi kwa sasa wanachukua andiko hii kuona kama ndio wakati wa sasa, na wana translate vibaya isiyokuwa maana ya hizi andiko. Hizi andiko zina maana yake. Itakuwa kwa mfano, kuna watu wengine utakuja kukuta, kuna asilia yangu mimi, nikikwambia watu wengi wetu waache hii asilia wafanye vitu alafu hajaandikwa hiyo. Nimependa huyo mtumishi Paulo sana. Mtumishi Paulo nimempenda mno. Akiongea Paulo alikuwa wazi. Akisema hivi, mimi Paulo nasema wala si Bwana. So kwa hiyo Paulo alikuwa wazi kabisa. Kwa hiyo ni kama mimi mchungaji James Wachenda nakualika leo ukuje tariki 20 wiki hii. Tunaanza ibada yetu na saa 4:30 hadi saa 6:30 tutakuwa tumemaliza ibada. Kwa hiyo na address iko hapo chini, ndio hiyo hapo chini ambayo unaona. Nitakukaribisha tu wiki hii, usikose kanisani. Kama uko na swali kama hiyo, ujue ni namna gani unaenenda. Na kama kuna mtu amewahi jiuliza hiyo swali, karibia tuchangie Biblia pamoja katika wiki hii, tuone ni nini ambayo Mungu atakutusaidia. Ni nini ambayo Mungu atakusaidia? Je, Mungu anakataa ama ni Paulo ama ni Yohana ama ni Yakobo ama ni Musa ama ni, na walisema kwa malengo gani? So kwa hiyo utakuja kukuta ndio hivyo, ndio unaona kama inchi ama dunia linagawanika mara mbili. So kwa hiyo kwa ufupi tu nisiseme isiende mbali sana haya ambayo naongea hapa, lakini nitakukaribisha kwenye kanisa la Mlima Sululisho wiki hii, tuchambue kitabu cha Mungu, maandiko Biblia ambayo iliyoandikwa na uwepo wa Roho Mtakatifu na watumishi wa Mungu hapo kitambo, tuone walikuwa kwa nini walisema vile na walikuwa wakimaanisha kitu gani. Kwa hiyo nitakukaribisha kanisani wiki hii, usikose, na Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Amen.